chochote unachokifanya lazima ujiepushe na arrival mentality. Arrival mentality ni mentality ambayo kujiona kama ndio tayari nishafika. Usiruhusu matokeo uliyoyapata sasa hivi ya kuweka kwenye position ambayo hausikii tena raha ya kuendelea kukua. Level ya matokeo ama impact unayoipata sio sababu ya wewe kukataa ama kutokufurahia tena kuendelea kukua ama kufurahia ukuaji zaidi, ya kupata ufahamu zaidi, knowledge zaidi, skills zaidi ya pale ulipofikia. Hii inaenda sambamba na law ya reciprocity. Inasema hivi, usipoweza kukilisha kitu kinachokulisha kita expire. Kwa lugha nyepesi ni kusema kwamba usipoweza kujirisha vizuri wewe wa baadaye, hiyo baadaye ikifika hautoweza kutokea. Always kuna kitu kipya cha kujifunza, maarifa mapya na skills mpya. So ukitaka kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi vitu vinavyofanya, always there is a room ya kuongezeka na kuwa mkubwa. Furahia matokeo unayopata, lakini furahia in a moderate. Acha kujenga umilele kwenye jambo fupi ambalo linapita. Unapokuwa katikati ya sehemu ambapo kuna greatness ama kuna mambo makubwa ama watu ambao washavuka ama washafikia stages ambazo wewe unatamani kufika huko, acha kihelehele cha kuanza kujifanya unaonyesha skills zako mbele ya wakuu. Ukiwa pale, anza kuuliza maswali ili wao wakupe matatuzi ama solution juu ya vitu ambavyo unatamani kufikia in future. Sasa hivi they are big cats, lakini mwanzoni pia waliwahi kuwa kittens like you. Unaweza ukawa na matokeo lakini hauna utajiri wa experience walionayo. Kitu kizuri kuhusu wisdom uko hivi, ukifikia level fulani ya wisdom, always kuna higher dimension ya hiyo wisdom uliofikia. Kitu kizuri kuhusu wisdom ni kwamba ukifikia level fulani ya understanding na wisdom, fahamu kabisa kuna higher dimension ya wisdom juu ya hicho kitu ulichokifahamu leo. So haitokaa hata siku moja ifike stage ambayo wewe ndio utakuwa the most wisest person, yani wewe ndio mtu mwenye busara kuliko watu wote duniani. Haitokaa ifike stage useme mimi ndio mtu ambaye ni smart kuliko watu wote duniani, au mimi ndio the most intelligent human being on universe. Kama universe ilikuwepo hapa kabla yetu na bado sasa hivi inaendelea kupanuka. Universe, unaona sisi dunia, sayari, solar system yetu iliyopo, kuna solar system nyingine billions zipo kwenye universe. Sasa hili universe lilikuwepo kabla sisi kuwepo, lakini bado linaendelea kupanuka. So itakuwa ni ujinga mkubwa na upumbavu wa kutosha kujilimit kwenye level ya understanding na ufahamu ulionao. The only way ya kuweza kusurvive ni kuendelea kukaa kwenye game kwa muda mrefu, kwa sababu hii ni marathon, sio mbio za goli hadi goli, ni marathon. Na kwenye engo ya entrepreneurship, ili kuweza kunacha kitu unachokifahamu, especially namna gani ya kuweza kuwa bora kwenye kutumia mitandao ya kijamii kutengeneza pesa, mitandao ya kijamii kusimamisha biashara, mitandao ya kijamii kufanya watu wa kuone kama kiongozi kwenye industry uliopo, na namna gani ya kuweza kuhakikisha unafanya biashara bila kuwa na boundaries, na kujua namna gani unaweza kutengeneza pesa ukiwa popote duniani bila kujalisha una ajira ama una ajira, as long as una skills na ujuzi na ufahamu. Nimekuandalia platform maalum inaitwa MBH. Hii ndani ya MBH utapata hivi vyote nilivyovitaja hapa kwa kujiunga na platform hii. So namna gani za kujiunga? Gusa link on bio ama comment neno MBH hapo chini na nitakutumia direct mimi mwenyewe DM kwako link ya namna gani za kujiunga na platform yetu ya MBH. Lakini kama hujui DM ni wapi, bio ni nini, hapo chini kuna namba ya simu. Tuma ujumbe kwa WhatsApp kwenye namba, tuma neno MBH, then nitakutumia moja kwa moja link na nitakufundisha namna gani ya kuweza kujiunga kwenye hiyo platform na kuweza kuanza kunufaika na hayo tunayoongea. Tukutane kwenye comments, comment neno MBH.